عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكل حتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت العلام الغيوب. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم نتواصل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتواصل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na ilmu la hadith, kitabu Riyadhu Salihin. Tuko mlango babu ijirai ya hakami nasi ala dhahiri. Huu ni mlango wa kupitisha hukumu za watu juu ya dhahiri. Usiingie ndani ya nyoyo za watu, huwezi kuzijua. Angalia dhahiri, mtu akisema ni Muislamu, haya ni Muislamu. La, ndani ya moyo wake kuna kitu kakificha kinyume cha hivyo, huwezi mjua mundani, yaache hivyo hivyo. Meelewa? Babu ijirai ahkami nasi. Huu ni mlango wa kuzipitisha hukumu za watu ala dhahiri, juu ya dhahiri. Wasarairihim, na kuzipitisha siri zao ila Allahi Ta'ala, ukazipitisha kwa mwenyewe Mungu. Wasarairihim, manake inautufisha waijirai sarairihim, na kupitisha siri zao ila Allahi Ta'ala. Sawa, mwenye Mungu ndo anayejua. Kala Allahu Ta'ala, fa intabu wa aqamu swala, endapo watatubia na wakasimamisha swala, wa atu zaka na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, waachilieni njia yao wende zao, msiwapige tena. Fa intabu, endapo watatubia, wa aqamu swala, na wakasimamisha swala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, vyatosha hivyo, huyo ni muumini huyo. Fakhallu sabilahum, waachilieni. Sawa. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal, umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa nipigane na watu. Umirtu an uqatila nasa, nimeamrishwa nipigane na watu. Hata yashahadu, mpaka wakiri, alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, wa yuqimu swala wa yutu zaka. Sawa. Hata yashahadu, mpaka wakiri, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaidiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammada, na wakiri kwamba Muhammadi rasulullah, ni mtume wa Mungu. Wayukimu swala, na wasimamishe swala, wadumishe swala. Wayutu zaka na watoe zaka katika misingi yake. Fa idha falu dhalika, watakapoyafanya hayo kwa misingi yake na sharti zake, aswa muumini dimaahum wa amwalahum, zimejaa fidhina mimi, dimaahum, damu zao, hawana haki ya kupibwa tena hao. Wa amwalahum, na mali zao, illa bihaki lislam, ila kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum, na malipo yao, hesabu zao, ala Allahi Ta'ala, zikojua Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka. Fa idha faalu dhalika, watakapotenda hayo yote niliyoyataja, aswa muumini, zimejaa fidhina mimi, dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaki lislam, ila kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum, na hisabu yao, malipo yao, ala Allahi Ta'ala, yako juu ya Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka. Kwa ubakie, sio lazima uchokore paka ndani yao moyo, uwezi hivyo. Hata wewe daktari kiasi gani, ukiutoa moyo kisha kufa wewe mtu hapo hapo, unaelewa? Lakini wa nabi abdi twalik, Abdullah Twalik ibn Ashyami Ushyami radiyallahu anhu kal samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakul, man kala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, akakufuru
akapinga kila ambacho kinaabudiwa min dunillahi asiokuwa Mungu. Haruma maluhu wa damuhu, imekuwa haramu mali yake kuichukua ukaifanya ni ghanima, wa damuhu na damu yake kumuua, usimuue tena wala usimpige tena. Wahisabuhu ala Allah, na malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewana? Lakini man kala la ilaha ila Allah, atakesema la ilaha ila Allah, wakafara bima yubad, akakipinga akalipinga lile ambalo huabudiwa min dunila asiokuwa Mungu, haruma maluhu ni haramu kuichukua mali yake kusema nimempiga kafiri, nimechukua ghanima, hakuna wala salabu, hakuna salabu hapo. Wadamuhu na damu yake pia ni haramu kumpiga, ni haramu kumua. Wa hisabuhu ala Allah, na malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala. Sawa jamani. Wa an Abi Ma'bad al-Mikdad bin al-Aswad radiyallahu anhu qal qultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, araaita, hivi unaonaje, in lakitu rajula min al-kufar, lau mimi nitakutana mtu katika makafiri, vita vya Kiislamu na makafiri tupigana vita, nikakutana na kafiri, faktatalna, tukapigana mimi na kafiri, fadharaba ihda yadaya, yule kafiri akanipiga moja ya mkono wangu, akanikata mkono, sina mkono, kanitoa hapa begani bisaifi kwa panga, fakatwaha ule mkono wangu akaukata, sina mkono mmoja, nimekatwa na kafiri huyo. Mwanaelewa? Lakini swali hilo, thumma la thamani bishajara, kisha kafiri ule akanigandamiza mimi kwenye mti, akanigandamiza maana yuko tayari animalize pale pale, fakala akisema aslamtu billah, yule tuliopigana muda wote paka akanikata mkono wangu akanigandamiza kwenye mti animalize pale pale, sema ah, nimesilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Lakini aktuluhu ya Rasulullah, je na mimi nimuue mtu huyu? Mwanaelewa? Lakini aktuluhu ya Rasulullah, nimuage mtu aliyofanya visa hivi, baada ankala, baada ya kusema aslamtu billahi, aslamtu lillahi, eh? Nimesilimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fakal mtume, la taktuluhu, usimuue. Angalia sheria ilivyo, la taktulu, usimuue, maana kashakuwa ndugu yako Muislamu, wamuuaje Muislamu wenzako? Mwanaelewa? Lakini fakultu ya Rasulullah, kata ihdadaya, amenikata moja ya mkono wangu, fumakala dhalika, baada ma katwaha, kisha asema aslamtu lillahi, baada kwa mkono wangu kashaukata, lakini ya Rasulullah bado anaambia mtu nisimuue tu. Mwanaelewa? Fakala mtume akasema la taktuluhu, usimuue. Fa in kataltahu, na endapo utabisha ukamuua hivyo hivyo, fa innahu bimanzilatika, yeye atakuwa sehemu yako wewe, atakuwa kwenye daraja yako wewe, kabla an taktalahu, taktulahu ndio kabla wewe hujamuua, atakuwa daraja yako wewe kabla wewe hujamuua. Wa innaka bimanzilati, na wewe utarudi kwenye daraja yake, mela mzuri, kabla an yakula kalimatahu allati kala, kabla hajasema lile tamko lako la mbele alilisema, wewe utakuwa ni kama yeye. Lakini ataieleza vizuri, ataifasiri hapo mbele, si kwamba hii kwamba atakuwa ni kafiri ndio daraja yake, hapana. Maelewa? Atarudi kule kwenye dia, maana kamuua mtu. Maelewa? Waje tuingie tuone hapo, taiona wa maana anahu bimanzilatiki, kwamba yeye atakuwa daraja yako wewe, kwamba ni masumu dami, madam ukisema la ilaha ila Allah, ni masumu dami, ni mwenye kuhifadhiwa damu yake, hatakiwi kupigwa, hatakiwi kuchinjwa huyo. Mwanaelewa? Mahakumu bi islamihi, mwenye kuhukumiwa kwa kusilimu kwake, kashasilimu huyo, mbona unataka umpige, mbona unataka umuue? Mwanaelewa? Lakini hiyo ndio maana annahu bimanzilatika, atakuwa daraja yako wewe, ni muislamu kama ulivyo wewe. Sawa? Wa maana annaka bimanzilatihi, na maana kwa na wewe utarudi nyuma, utakuwa kama daraja yake, nafasi yake, ima yake ni mubahu dami, na wewe utakuwa ni mubahu dami, una haki ya kuuliwa, kulipizwa kisasi, maana umemuua mtu. Mwanaelewa? Mubahu dami ni mwenye kuruhusiwa kuuliwa, bil kisasi liwarathatihi, kwa kisasi kitakacholipwa na kina nani, mawarithi wa yule makutul uliomuua wewe, madam kisha tamka la ilaha ila Allah. Sawa? La annahu bimanzilatihi, si kwamba yeye yuko daraja yake fil kufri, hapana.
Umeelewa? Uko katika daraja ya kuuliwa. Kisasi ulipo kisasi, maana umemuua mtu, ndio maana yake. Yule sikafa, na wewe una daraja ya kuuliwa kama alivyokufa yeye. Lakini sio kwamba una daraja ya ukafiri. Mmenielewa lakini? Wallahu alam. Wa Usama bin Zaid. Kwa jamani, vita hakuna. Lakini haya yanayotokea humu humu duniani, msipende kuwakufurisha watu, mtapata dhambi. Umeelewa? Mada mtu asema la ilaha illallah Muhammadur Rasul, aswali, hivyo visa vyake vingine mwachie na Mungu wake. Twaelewana lakini? Mhm. Wa Usama bin Zaid Allah anhuma kala ba'athana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-huraqa, alitupeleka mtume Mwenyezi Mungu kwa kabila la itwa Huraka, min Juhaina, katika bani Juhaina hao. Fasabahana al-qaum, tukapambaukiwa na wale jamaa, alama yahihim mayahihim, kwenye shughuli zao, wako katika mishughuliko yao, alama yahihim, wako juu ya mishughuliko yao. Walahiktu ana wa rajulu min al-ansari, ana sasema nikutana mimi na mtu, walahiktu nikakutana naye, ana mimi, wa rajulun nikiwa na mtu mwingine milan answar, tukakutana na rajula minhum, mtu katika wale watu makafiri ambao tumewafuata kuja kupigana nao. Mwanaelewa lakini? Ana sasema tukakutana na mtu mmoja kafiri, sawa, nikiwa mimi na ndugu yangu mmoja wake ansari. Falamma ghashaina hu, asema Anasi, zamani tulipomzunguka tukamfinika tumemzidia, kale yule bwana akasema la ilaha illa Allah, pale pale asilimu sema la ilaha illa Allah, kwakafa anhu al answari, yule answari mwenzangu akajizuilia naye, akaona hapana, huyu afai kuuliwa. Lakini ukumbuke yule bwana huko nyuma amewakatakata vichwa waislamu wengi sana. Anasi ile jambo likamtia mashaka. Huu kisha tufanya visa namna moja. Tumemzingira sasa tummalize, ndo asema la ilaha illa Allah. Hata mimi nammaliza huyo. Asema Anas watu antuhu birumhi hata kataltuhu. Nikamkita kwa mkuki wangu mpaka nikamuaga. We manza nani na mtume Muhammad? Anasi alijuta. Falama kadimna almadinata. Asema zamani tulipofika Madina sasa, bala kadhalika nabii sallallahu alaihi wasallam, likamfikilia hilo mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakala li, akanaambia mimi na Usama ni hibu rasulillah, kipenzi cha mtume, lakini sio kwa kuna cha upenzi. Ya Usama, ye Usama, akataltahu baada ma kala la ilaha illa Allah, wewe Usama umediriki kumua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Kweli Usama umemua? Qultu ya rasulallah, ee mtume wa Mungu, inama kana mutaawidha, kasi menginevi ule alikuwa ni mwenye kujiafidhi, tusiye tukamua. Hey, wapi? Kala, akataltahu baada ma kala la ilaha illallah. Mwanamme ashika hapo tu, umemua baada ya kusema la ilaha illallah? Fama zala yukarriruha, hakuacha mtume wa Mungu akilirudia rudia, hata alaiya juu yangu mimi, anasema hata atamanaitu, anasema paka nikatamani, anni lam akun, kwamba mimi bora nisingekuwa aslam tu nimesilimu, kabla dhalika liyaum, kabla siku hile likanikuta lile. Anas ni swahaba mkubwa, mwana wa chuoni mkubwa, alifikia hivyo. Mtume ikuwa hapendi heshima ya dini iguswe. Ukitaka kumjua mtume ni msiri kiasi gani, ni dini, sio shekhe wa sasa, sio imamu wa sasa, sio mwalimu wa sasa. Bora akipewa kitita tu, subhanallah, auza kila kitu. Wa fi riwayatin faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala akala la ilaha illa Allah wa kataltahu, alisema la ilaha illa Allah na kisha ukamua. Qultu ya rasulullah inama kala khaufa min salahi, akikasimenginevyo ule silahi, alisema vile khaufa ni kwa kuogopea, mina silahi, kwa kuogopa silaha ya rasulullah, ndio maana nikamua. Kala mtume amuliza afala shakakta an kalbihi, je uliupasua moyo wake ukajua asema uongo ogopa silaha au asema kweli? Kama daktari mzuri ungeupasua ule moyo ukausikiza, eh, moyo wetu ambie ukweli wapi, hata taalama akala amla, mpaka ukajua alisema vile au hakusema. Famaza la yukarriruha, mtume akuacha kuwa alirudia rudia jambo lile, hata atamanaitu anni aslamtu yauma idhin, sasa paka nikatamani kwa maskini, kwa nini mimi nilisilimu siku wakati ule, kwa nini? Bora ngechelewa chelewa asinikute yale. Tuelewana lakini? Eh? Yeah. Wanjundubi
hadithi zote mpaka umaliza mlango ni hizo hizo. Ibn Abdillah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha ba'athan, kwamba mtume alipeleka ba'athan, aliowapeleka au kikundi minal muslimin ila kaumi minal mushrikin, akipeleka kwa watu katika makafiri. Wa innahum, na hakika hao Waislamu iltakao, walikutana nao makafiri. Fakana rajulu minal mushrikin, akawepo mtu mmoja katika makafiri. Idha shaa yaksida ila rajuli minal muslimin, akitaka kumkusudia mtu katika Waislamu, subhanallah, kasada lahu fakatalahu, anamkusudia, anampata na anamuua, aliua Waislamu wengi tu bwana. Wa ana rajula minal muslimin kasada haflatahu, na kuna mtu mmoja katika Waislamu alikusudia amuue kwa hafla. Mwanaelewa? Lakini ambaye ni nani? Ni Usama. Wakuna na tuhadithu, tunazungumza, anahu nutahadathu, ndio tunaelezewa, anahu Usama bin Zaidi, ule aliyomvizia kwa hafla naye amalize katika Waislamu ni Usama bin Zaidi. Riwaya tofauti, eh? Falamma rafa alayhi saif, zamani Usama alipomnyanyulia panga ndo ammaliza tu, kala la ilaha illallah, Usama hapana, utanidanganya. Fakatalahu, akamua. Fajaa al-Bashiru, akaja Bashiru, umeelewa, ila rasulillahi, pa kwa mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, fasaalahu, mtume akamuuliza sawa, wa akhbarahu, akampa habari, hata akhbara mpaka mpa habari, habara rajul, habari ya yule mtu hodari aliyewakatakata Waislamu wengi, kaifa sana, vipi alivyofanya. Fadaahu, mtume akamwita Usama, fasaalahu, akamuuliza, fakala lima kataltahu, kwa nini umemuua kijana yule, ya Rasulallah. Fakala, ya Rasulallah, ee mtume wa Mungu, au jafil muslimina, ametia machungu kwa Waislamu ile bwana, wakatala fulanan wa fulanan. Akaingilia Usama, labda amlainishe mtume awatajola, tukamuua mzee, yakamuua nani, yakamuua nani. Wasama lahu nafara, akamtajia kikundi kizuri tu alichokiuaga yule bwana, taraa mtume ataona ni sawa. Manaelewa? Wa inni hamaltu alayhi, na mimi nikamshambulia, nikampata. Falamma raa saifa, zamani alipoiona panga yangu inamereteka, imemnyokea, kala la ilaha illallah, akafanya, akasema la ilaha illallah, tamko hili ni kubwa. Tuelewana? Lakini kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtu wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akataltahu, ulimuua? Kala na mdio. Kala fakaifa, vipi unafanya hivyo? Fakaifa tasna bila ilaha illallah, vipi unafanya kwa la ilaha illallah? Fa idha jaat yawm alqiyama, wakati ikija siku ya kiyama, nini utafanya kwa la ilaha illallah? Usama, Usama anajibu, qala ya rasulullah, istaghfir li, nitakie msamaha. Qala, mtume arudi tena, wa kaifa tasna bila ilaha illallah idha jaat yawm alqiyama, nini utafanya kwa la ilaha illallah siku ikija siku ya kiyama, nini utafanya Usama kijana wangu? Fajala la yazidu an yakula, kaifa tasna bila ilaha illallah idha jaat yawm alqiyama, ikawa mtume azunguka hapo tu, nini utafanya kwa la ilaha illallah siku kikija siku ya kiyama, utafanyaje? Ushamuua Muislamu? Mwanaelewa? Lakini wana Abdallah bin Utbata bin Mas'ud qala, سميت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول إن ناس كانوا أكوات والكوا يغذون بالوحي ونشكوليو كتوكانا نواحي كشكوليو كوكوميو تاوى كوبيو نفسيجاني كوبيتيا وحي ومتومي صلى الله عليه وسلم. Inna nasa, akika watu, kanu yukhadhuna, ilikuwa wakichukuliwa, wakihukumiliwa, bilwahi, kwa wahi, fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wa inna alwahya kadinkatwa, swahibul wahi amekufa, na akika wahi umekatika, umetindika, mwenye wahi ni mtume, amekufa, hayupo, twafanyaje? Sawa. Asema, wa inna ma naakhudhukumul ana, na sisi sasa hivi marasema tunawachukueni nyinyi Waislamu, na hudhukumul an, tunawachukueni nyinyi waumini wetu, bima dhahara lana min amalikum, kwa lile ambalo limetudhihirikia sisi, min amalikum, kutokana na matendo yenu, waswali, wafunga, Muislamu, lilokuwa moyoni twamwachia Mungu, hatuwezi lijua sisi. Mwanaelewa? Lakini wa ina maana hudhukum,
Na kasumengira, sisi tunawakumieni, tunawachukueni alana, bima dhahara lana, kwa hali inaotudhurikia sisi min amalikum. Famana adhahara lana khaira, ambaye atatudhihirishia sisi heri, amannahu tutamuamini. Wakarabinao na tutamkurubisha, njoo ya kheri, mtu wa kheri, njoo kae na sisi, tuende hivi, tufanye hiki. Maana umeonesha murua na matendo ya kheri. Tuelewana lakini. Walaisa lana min sariratihi shay'un. Na hatuna sisi uweza wowote min sariratihi kutoka moyoni kwake shay'un kitu chochote. Hatuwezi kujua ndani ya moyo wake. Hata daktari mzuri aweza upasua moyo akajua habari za mgonjwa wake? Hawezi jua. Na akimpasua endafungwa muaga hapo hapo. Allahu yuhasibuhu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemhesabu. Ndiyo atakayemlipa fi sarirati, yaliyopo moyoni kwa mja wake. Ni Mungu mwenyewe. Allahu yuhasibuhu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemhesabu, ndiye atakayemlipa fi sarirati, kwa yaliyo moyoni kwake. Wa man adhrana su'a adhharana su'a, na ambaye atatudhihirisha sisi su'a ni uovu, lam nu'aminuhu hatutamwamini, wala mnusaddiquhu wala tutamsadikisha. Wa in kala ajaposema inna sariratahu hasana, jamani moyo wangu mzuri, habari za umdani wangu mimi njema, hiyo haitusaidii hata ushike spika ya nguvu kiasi gani, matendo yako. Tuelewana lakini jamani. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ya sheria ya Kiislamu tuliobakishiwa na Mtume Muhammad. Tuangalieni dhahiri zetu, batini tumwacheni Mungu. Usipende kuwa hukumu hukumu wenzako tu ukajifanya wewe ajua siri za watu. Haviwezekani, na watu nao pia wajua siri zako, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwa na tabia nzuri, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumfuate Mtume fiilan wa kaula, sio maneno tu peke yake, eh? Wallahu alam biswawabi, walhamdulillahi rabbil alamin.